is Chanel, and I school at Westlands Primary School, and when I grow up, I'd like to be a physiotherapy. Hi, my name is Sheila. I'm 9 years old. I go to school at Westlands Primary School, and when I grow up, I'd like to be a doctor. Nadia. Pondes nilichopata nikiomba wakasema kitakwisha. Nikitoa shukurani hadharani wakasema najigamba. Hao binadamu walinipa wiki. Sasa imepita miaka bado anasubiri. Kazi ya Mungu haina makosa. Ningekuwa binadamu wanatawa ningekosa. Sio juju ni maombi, ni maombi. Si kelele ni maombi, ni maombi. Sio juju ni maombi, ni maombi. Si kelele ni maombi, ni maombi. Na mikono nitainua, magoti nipige. Nimweleza kizalimo tena katika maisha yangu. Kazi ya Mungu haina makosa. Wow. Ningekuwa binadamu wanataa ningekasa. Sio juju ni maombi, ni maombi. Si kelele ni maombi, ni maombi. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako. Tena sauti yako Baba yanizidia. Sauti zote ninazosikia ya leo umetenda Baba, yote ni makuu. Maana pia wayasema kwa u